Kwa madaha na raha, binadamu hawa wanatembea bila uoga na hili kwao ni kigezo cha fahari. Lakini kwake Kelvin Kairu Nyambura, mwenye umri wa miaka 29, mambo yaligeuka kangaja wakati ufahari wa kutembea kwa miguu miwili karibu umponyoke. Kwa miujiza mikubwa, Kelvin aliponea kifo kwa tundu la sindano wakati ambapo alijipata pabaya mikononi mwa hayawani wa binadamu, kwani alimwagiwa asidi usoni na shingoni mwake na mtu ambaye hadi wa sasa hajulikani. Kapale katika karibu tuna geti ya kazini kwetu, mimi sikuwa najua kuna mtu alikuwa amenigojea pale. Manake palikuwa na giza, so sikuwa naona. But mimi niko barabara, nilikuwa naona kulikuwa na mwangaza, hizi lights za usiku zilikuwa, but kwa geti palikuwa na giza. So wakati nilikaribia geti, yule mtu alitokelezea, akanirushia kitu, kwanza ilikuwa inakaa maji hivi na akatoroka. So mimi nikifikiria alikuwa mwizi, maybe alikuwa anataka kunipora, so mimi nikakimbilia pale palikuwa na mwangaza. At least ninaweza kujiona mimi mwenyewe. But hakuna mtu niliona alikuwa karibu na mimi. Na ile kitu ambayo nilikuwa alinimwagia wakati nijaribu kujipanguza ilikuwa na harufu kali sana. So hapo ndiko nikaenda nikaita huyo soja huyo gate mwenye alikuwa, nikamwambia fungua, akafungua. Nikamwambia nishike mkono, manake sikuwa nataka kufungua macho, ilikuwa inauma. So nikamwambia nishike mkono, nipeleke kwa mfereji. So manake pale kwa mfereji, kitu ya kwanza, time yote yenye umemwagiwa a chemical unastahili kujiosha using running water. So nikamwambia fungulia mfereji, siku anaona. So ilikuwa pia ilikuwa inabidi sasa anifanyie kila kitu. Nikaanza kunawa uso, na after kunawa uso nikajaribu kuchukua simu yangu nipige picha, but nakumbuka hakuna kitu nilikuwa naona. Nilikuwa naona tu moshi moshi tu peke yake, but I remember hiyo time I managed kuchukua tu picha moja, na from there sikuona kitu. Then nikaambia soja, wewe shika simu yangu, upigie rafiki yangu fulani, umwambie akuje hapa kazini, manake kuna kitu imefanyika na nataka nipeleke hospitali. Makovu yanayokuta macho yako na kukata mshazari moyo wako kwa mshtuko ni makovu aliyoyasalia nayo Kelvin. So I went through a very painful process, because at that time ile ngozi ilibidi watoe yote, not the black skin yote ilikuwa imechomeka. Waitoe yote, waoshe kabisa itoke. So it was very painful. Haujagandishwa na mtu, uko tu vile tu uko. Then nikafunganishwa, nikaenda kwa ward, nikakuwa admitted for 2 weeks. So nikiwa kwa ward, kazi ilikuwa tu kuoshwa, unaamka unaoshwa. And it was really painful. Kwa sometimes ulikuwa pata ile ngozi yenye umefungwa nayo imeshikana na skin. So tena kuitoa hapo ilikuwa so painful. But I had to cope up with it. Another thing that was really disturbing me ni ya kwamba mdomo yangu ilikuwa inaanza kuwa ndogo, shingo inaanza kuwa ndogo. So wale daktari orthopedic nilikuwa naona anasikia nitahepa. Kwa hiyo daktari anakuja na arusha vidole zake kwa mdomo, anaanza kukupanua. Anashika kifua, anashika kidevu, anaanza kujaribu kama kuziseparate, at least niache kushikana. And it was really painful. Baada ya tukio hilo, alichubuka usoni na shingoni na kupoteza nguvu ya kustahimili macho ya watu waliomtembelea. Kwa muda alitafuta matibabu ya kufanyiwa marekebisho kwa ngozi iliyoraruliwa vibaya na asidi. Nikaenda my first operation, ilikuwa ya shingo, inaitwa grafting. So wakati waliona ile nyama haishi, ile kidonda haishi, because ilikuwa inapona, but ikishrink ile nyama inajirusha nje, so inabaki kama imehang. So akasema wataikata waweke kangozi, so kitu inaitangwa grafting. So ndio wakatoa kangozi hapa kwa mguu wakaweka. So wakaweka hapo, kidonda ikaisha. Kutokana na unyanyapaa wa kubaguliwa hadharani na watu, Kelvin alijichukia na kukumbwa na mzongo wa mawazo ambao ulimsukuma katika ukuta wa kujitoa uhai mara mbili, ila juhudi zake ziliambulia patupu. Most of the time as a man, it's very hard kuambia mazee familia ina food, nipeni kitu. Na ndiko mezo ya kuwa independent. So nilikuwa napata ile kitu inanisumbua sana. So nikajipata, nilitumwa wife pahali and nikatake that opportunity. Nikaenda kwa chemist, nikanunua zile Piriton za kitambo, zile zilikuwa za yero. Nikanunua Piriton 30. So nikaingia kwa nyumba, nikakunywa 25, but so unfortunate nikakuwa unconscious. So my neighbor ndio alishangaa, kwa sababu mtoto wake alikuja kubisha kwa mrango and alikuwa zile za Kevo, anapenda watoi sana. Mbona leo mtoto anafungaonga mrango na afungui na kwa hiyo nyumba?
So ndio akakuja akafungua mlango, akanipata niko unconscious. So that's when alipigia wife, akapigia mayani kwa kaambia vile kumeenda. So wakasema wewe mpeleke hospitali, we are just coming. So nikaenda hospitali and ikakuwa neutralized. Kukuwa neutralized, then ika happen na hakuna mtu alijua the real thing inanisumbua. Wali take just wewe kukunywa dawa akufe, that's all. So I remember after that nilikereleshwa sana, kusomewa kwingi, but instead of helping, hiyo kitu ilikuwa inaniprovoke, napata hasira mingi sana. Kulingana na Kelvin, mke wake alimfaza ED. Kwanga very happy because at least nashukuru Mungu sana. And nilipa wife very understanding, very strong. I just lack words. Marafiki na familia yake walishirikiana na kumpeleka katika hospitali ya Mathare ili kupata matibabu ya kiakili, athari iliyomkumba baada ya kuwaza sana. Kuzuru kwake hospitali ya Mathare kulimsaidia kujikubali na kuweza kutangamana na watu kwenye jamii. At first I was very resistant, but later on nikakubali and I stayed Mathare for 2 weeks. That's when hiyo by then ilinisaidia sana, nikapata psychiatrist and psychiatrist advice na kuona counselors. And after the 2 weeks, now I was another person. I was a refreshed person, I was a strong person, and nilikuwa naona life in a positive way compared to vile sasa vile ilikuwa. Kelvin ni mfano wa shujaa katika jamii, haswa kwa wasia anaowapa wanaopitia changamoto kama zake. Stop being sorry of yourself, because kukana that fitness wewe mwenyewe, you are just sorry for yourself. Ni kitu ilinifanyikia, I lost my job, I got banned, I got an accident, I broke my leg, etc. I'm just walking on a wheelchair. Stop being sorry of yourself, because being sorry of yourself ndio ilifanya mimi nikafika place ya kujiua. So at least ukisema this thing happened, I just accept it. That's the only thing you can do. Don't be sorry of yourself, and don't, in fact I always tell people, don't be sorry of me. In fact ukikuja na pole zako, I always tell you, no, for me I'm good. Mimi niko tu poa. Sitaki mtu ananihurumia, sympathizing, no, I'm just good like any other person. Lydia Gashomo, TV 47, Nairobi.